Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mpenzi msikilizaji wa 98.5 siku ya leo, ninapenda kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya fursa na wakati mwingine ametupatia, wakati tunapoendelea pamoja kulichambua neno la Mungu hatua kwa hatua. Na siku ya leo ninayo mambo kede kede ambayo ninataka nikujuze kutoka kwenye neno la Mungu. Tunalichambua pamoja, tunajifunza pamoja, na Biblia inasema mkiyajua mambo haya heri ninyi mkiyatenda. Tupo katika kitabu cha Kutoka, na katika kipindi kilichopita tulihitimisha kwa sura ile ya 12 na tuliona mambo kadhaa yaliyowapata viongozi wakubwa kabisa wa taifa la Israel baada ya kufanya makosa, ambaye alikuwa ni Haruni, kuhani mkuu wa taifa zima la Israel, pamoja na Miriam, nabii mke katika taifa la Israel. Walipomsemea vibaya mtumishi wa Mungu Musa, na Mungu hakufurahishwa na maneno hayo, na Mungu akawa ametoa adhabu. Sasa kwenye sura ya 13 hapa tunakutana na jambo jingine tena, jambo zuri kabisa. Katika sura hii ndipo tunapokutana na anguko kubwa kabisa la wana wa Israel. Ni jambo gani lililowafanya kuzunguka miaka 40 jangwani badala ya kutumia wiki kadhaa kuingia katika ile nchi ya ahadi? Kwa hiyo kosa kubwa walilolifanya linapatikana kuanzia hapa sura ya 13 pamoja na ile sura inayofuata ya 14 ambapo tunaona matokeo yake. Sasa kwenye sura ya 13 ni habari za wapelelezi 12 waliotumwa kwenda kuipeleleza ile nchi ya ahadi au nchi ya Kanani. Kuanzia mstari wa kwanza nitasoma kwenye hii sura ya 13. Biblia nasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanani ni wapayo wana wa Israel katika kabila ya baba zao. Mtatuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Kumbuka hayo maneno, kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israel. Maana yake nini? Maana yake hapa kwenye sura ya 13 inatuonyesha kwamba Mungu alizungumza na Musa, akamwambia tuma watu waende wakaipeleleze nchi, alafu walete ripoti kwa wana wa Israel, na kila mtu awe ni kiongozi, awe ni mkuu katika kabila mojawapo kati ya wana wa Israel. Kumbuka kwamba yapo makabila 12, kwa hiyo kuna viongozi 12. Kwa hiyo hapa Biblia inatuambia kwamba hawa walienda kama walivyoagizwa na Bwana. Sasa kabla sijatoa ufafanuzi hapa kidogo, naomba tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza na mstari ule wa 22. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 22, Biblia inasema kwamba nanyi mkanikaribia kila mmoja wenu. Kumbuka kwamba Kumbukumbu la Torati ni summary ya safari ya wana wa Israel ambayo Musa alikuwa anaiandika. Kwa hiyo kwenye sura ya kwanza tu ameanzia hapa kwenye hiki kisa ambapo alikuwa anataka kutuma wapelelezi kwenda kwenye ile nchi ya ahadi. Mstari wa 22 Biblia inasema, nanyi mkanikaribia kila mmoja wenu mkasema, na tupeleke watu mbele yetu ili watupeleleze nchi na kutuletea habari za njia itupasayo kuipandia na za miji tutakayoifikia. Neno hili likanipendeza sana, nikatoa watu 12, mtu mmoja wa kila kabila. Kwa hiyo unaona hapa Biblia inatuonyesha moja kwa moja ili agizo halikutoka kwa Mungu kama mwanzilishi wa jambo hili, ila haya yalikuwa ni mawazo ya watu. Kwa hiyo mawazo ya watu yalivyokuja, basi Musa akakubaliana nayo. Baada ya Musa kukubaliana nayo, Musa akamshirikisha Mungu. Mungu akasema sawa, kama nyinyi mnataka kwenda kupeleleza maneno yangu kama ni kweli au si kweli, kwa hiyo mwanadamu ndio awe msemaji
mwokoaji mkuu wa mwisho. Mungu tayari alishawaambia jamani, nchi ninayowapeleka ni nchi ambayo inatiririka maziwa na asali. Hawa watu wakasema hapana, sisi ngoja twende tuhakikishe alafu tuone kama Mungu yupo sahihi au Mungu amekosea. Kwa hiyo wanadamu wakachukua hatua ya kupima kazi ya Mungu, kama Mungu yupo sahihi au hayupo sahihi. Na ni jambo ambalo ni hatari sana katika maisha ya Mkristo, kwa mtu ambaye ameamua kuishi kwa kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Unajua Biblia inasema kwamba sisi tunaishi kwa neno, tunaishi kwa neno, hatuishi kwa mitazamo. Sasa watu wanachukua neno la Mungu, wanaanza kuweka mitazamo yao. Wanasema okay, ijapokuwa andiko linasema Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu, lakini kulingana na mimi ninavyotazama bajeti ya nchi ilivyosomwa, kulingana na mimi ninavyoona uchumi unavyoenda sasa hivi, huenda ili neno la Mungu sio kweli, huenda ili neno la Mungu halifanyi kazi. Badala ya kuamini kile ambacho tayari Mungu ameshasema, mwanadamu naye anataka afanyie utafiti alafu atoe maoni yake, mapendekezo yake pamoja na mawazo yake. Ndicho alichotaka wana wa Israeli kufanya. Kwa hiyo ili wazo halikutoka kwa Mungu kabisa. Mungu yeye alishasema, na tunajua kwamba maneno ya Mungu ni amini na kweli. Lakini hao watu wakasema, huyo Mungu tutamwamini vipi kama alichokisema ni kweli? Ngoja twende tukahakikishe na macho yetu kwanza, ndipo tutakapokubaliana na hiki anachokisema Mungu. Kwa hiyo Biblia inatuambia sasa kwenye mstari wa 25 baada ya tukio hili, kwenye Hesabu sura ya 13, Biblia inatuambia kwamba wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Kwa hiyo walitumia siku 40, wakaenda wakaipeleleza ile nchi, baadaye wakarudi sasa wakaleta ripoti. Kwa hiyo siku walizozitumia ni siku 40, na namba 40 katika Biblia ina tafsiri yake maalum. Na tafsiri ya namba 40 ni namba ya majaribio au ya kuchunguza kitu fulani. Kwa hiyo ndio tafsiri ya 40, ni kujaribu kitu au kukichunguza ili kujua kama kitafaa au hakitafaa, au kama kujua ni kizuri au ni kibaya. Kwa hiyo ni namba ya majaribio. Kwa hiyo hawa wakaenda wakapeleleza nchi hiyo, na baada ya siku 40 sasa wakarudi na ripoti. Na nitasoma tu baadhi ya mambo waliyoyaona kwenye ripoti yao. Biblia inatuambia kwenye mstari wa 27 kwamba wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Kwa hiyo hii ripoti ya kwanza hapo ukichunguza, aililetwa na watu wawili ambao walikuwa ni Joshua pamoja na Kalebu. Wakasema jamani, ile nchi ni nchi kweli, ni nchi ya wingi wa maziwa na asali, na hapa tumeleta matunda yake. Kwa hiyo wakaeleza kabisa vizuri kwamba ni nchi ya maziwa na asali. Hayo maneno waliyatoa wapi kwamba ni nchi ya maziwa na asali? Kwa sababu Mungu alikuwa ameshatangulia kusema kwamba ile ni nchi ya maziwa na asali. Hawa watu hawakwenda kuleta mitazamo yao, hawakwenda kuleta maoni yao. Hawa watu walienda tayari walikuwa na neno la Mungu, wakakubaliana na neno la Mungu, wakaendelea kukiri neno la Mungu sawasawa na lilivyokuwa ndani ya mioyo yao. Hawakuleta mambo kulingana na yalivyokuwa yanaonekana kwa wanadamu wengine au kwenye mazingira yaliyokuwa yanazunguka. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tujifunze mambo na sisi kwenye maisha yetu, kwamba kwenye maisha yetu ya siku za leo inabidi tuangalie neno la Mungu, tulichukue kama lilivyo, tuliamini na tuliishi. Sio tu kuangalia neno la Mungu liko upande mmoja alafu mazingira yetu yako upande mwingine, kwa tukashindwa kuliweka neno la Mungu kwenye mazingira yetu, kwa sababu labda tunaona neno la Mungu limepitwa na wakati, neno la Mungu haliendani na mazingira tulionayo. Hapana, neno la Mungu linaendana sana. Kwa hiyo hawa wapelelezi wawili wa mwanzo wakasema jamani, ile ni nchi iliyojaa maziwa na asali, na tumeleta matunda yake hapa.
Kwa hiyo ndivyo Biblia inavyosema. Lakini sasa wale wapelelezi wengine, Biblia inatuambia kwenye mstari wa 28 kwamba lakini watu wanaokaa katika ile nchi ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana, na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Kwa hiyo hao wapelelezi wengine 10 wakaanza kuleta habari hizi za wana wa Anaki kwamba jamani, tutashindwa, ile nchi kuna watu hodari, kuna watu warefu wana nguvu kuliko sisi, tutashindwa. Hawa watu walipoleta hizo taarifa mbaya, Joshua na Kalebu bado hawakuchoka. Biblia inatuambia mstari wa 30 kwamba Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Kwa hiyo Kalebu na Yoshua akasema, jamani twendeni, Mungu yuko upande wetu, msiogope habari hizi za watu wengine wanaosema kwamba ni majitu marefu. Hapana, twendeni, tutaweza kushinda. Kwa hiyo kulikuwa kama na majadiliano na mabishano yanayoendelea pale. Baada ya Joshua na Kalebu kuzungumza hivyo, mstari wa 31 wale wapelelezi wengine 10 wakasema, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo hawa pelelezi 10 wakamweka Mungu pembeni, wakaanza kujitazama wao pamoja na wale wana wa Anaki. Wakasema, jamani, wale ni majitu na wana nguvu kuliko sisi. Hawamuongelei Mungu kwamba Mungu yuko upande gani hapo. Hawa nasema hawa watu wana nguvu kuliko sisi, sisi hatuwezi kwenda huko, maana ni watu warefu, ni watu wenye nguvu sana. Na mstari wa 33 unamalizia kwa kusema kwamba kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Kwa hiyo hawa wapelelezi 10 wakaendelea kuleta ripoti ya kitu ambacho sio sahihi kabisa. Wakasema, jamani, huko tumeona Wanefili. Na hao Wanefili, kama wewe ni msomaji wa Biblia na ulikuwepo katika vipindi vya uchambuzi vilivyotangulia, wakati tupo kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6, tulikutana na hawa Wanefili ambao walikuwa wamezaliwa ni mchanganyiko uliopatikana kati ya malaika walioasi pamoja na wanadamu. Kwa hiyo baadaye sasa Mungu alipoona uharibifu umeendelea, Mungu akawa ameleta gharika. Na gharika ile ilipokuja iliwaondoa Wanefili wote waliokuwepo duniani wakati ule. Yale majitu yaliokuwa makubwa kabisa yaliondolewa na ile gharika wakati wa Nuhu. Sasa baadaye tukio kama hilo lilijirudia tena, Wanefili wakajirudia tena katika uso wa nchi. Lakini kumbuka kule kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alipoleta gharika, Mungu baadaye alileta na upinde wa mvua. Mungu akasema, sitaiharibu dunia tena kwa gharika au kwa maji mengi namna hii. Kwa hiyo alichoamua kufanya Mungu sasa, Mungu wakati huu kipindi hiki cha wana wa Israel, Mungu aliinua taifa la Israel kwa ajili ya kupambana na majitu na Wanefili pamoja na hao watu warefu kama kina Goliath. Kwa hiyo Mungu aliinua taifa la Israel kwa ajili ya kushughulika na jambo hilo. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyotokea. Mungu akuleta gharika tena mara ya pili. Mungu alijua lipo taifa la Israel ameliandaa, lakini taifa lenyewe lilikuwa halijui kwamba wao ndio wameandaliwa kwa ajili ya kuwaondoa hawa Wanefili. Kwa hiyo baadhi wakanungunika, wakalia kabisa, wakasema, jamani hatuwezi. Ndipo sasa tunapoingia kwenye sura ya 14 ambapo tunaona watu wanamuasi Mungu kabisa. Mstari wa kwanza na wa pili Biblia nasema, mkutano wote wakapaza sauti zao, wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Mungu. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Kwa hiyo unaona, watu walipoletewa habari mbaya wakaanza kuona bora tufe, bora tungekufa kule Misri au bora tufie hapa jangwani,
kuliko kwenda kuliwa na wale majitu. Wale majitu watatuharibu kabisa. Mawazo alionayo Mungu pamoja na mtumishi wake Musa sio mawazo mazuri, wamekusudia kutuua kabisa, wanatupeleka kule ili tukafe. Kwa hiyo Mungu sio mzuri na Musa sio mzuri, wanatupeleka ili tuende kufa. Kwa hiyo sasa Biblia inatuambia habari hizi zilikuwa ni mbaya sana, ni mbaya sana. Kwa hiyo Mungu hakupendezwa na jambo hilo. Biblia inasema kwenye sura ya 14 mstari wa 9, Biblia inatuambia, lakini msimuasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Yoshua na Caleb wakazungumza maneno ya imani kabisa. Wakasema, jamani, hata na hivyo bado Bwana yuko upande wetu, msiwaogope wale watu, twendeni. Lakini mstari wa 10 Biblia inatuambia kwamba, lakini watu wote wakaamuru wapigwe kwa mawe, ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Kwa hiyo unajua habari njema wakati mwingine zinapingwa. Tunapoleta habari njema, habari kwamba Yesu Kristo anaokoa, Yesu Kristo anaweza, Yesu Kristo anaweza akasamehe dhambi na kuponya magonjwa na kufungua vifungo vya kila aina, kuna watu watapinga, kuna watu watataka kutupiga kwa mawe. Na mawe yanayotumika siku hizi ni maneno, yawe maneno ya moja kwa moja, maneno kwenye mitandao ya kijamii na kwenye maeneo mengine mbalimbali. Lakini hatukati tamaa kama Joshua na Caleb, utukufu wa Mungu ulipotokea na kuwalinda, utukufu wa Mungu kaweka ulinzi juu yao, ndivyo Bwana alivyowatetea na ndivyo Bwana atakavyotutetea na sisi tunapoendelea kuhubiri habari njema za Yesu Kristo, kwamba yupo Yesu anayeokoa, anayesamehe dhambi, anayefungua na kuponya kabisa. Kwa hiyo ndilo jambo lililowakuta hawa wana wa Israeli. Sasa Mungu alipoona hicho kitendo, Mungu hakufurahi, ikabidi Mungu amuite Musa pamoja na Haruni aanze kuwaeleza yaliyoko ndani ya moyo wake. Mungu akazungumza ule mstari wa 30 akasema, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi hii ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Kwa hiyo Mungu kabisa akazungumza maneno haya. Kwenye mstari wa 33 Mungu akaendelea kusema, kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzoga wa washerati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Kwa hesabu ya hizo siku mlizopeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Kwa hiyo Mungu akawaambia kabisa, kwa sababu mlienda kuipeleleza ile nchi muda wa siku 40, kwa hiyo kila siku itageuka kuwa mwaka mmoja, kwa hiyo itakuwa ni miaka 40 mtazunguka huku jangwani. Na ndiyo sababu ya wana wa Israeli kuzunguka jangwani au safari yao kutumia miaka 40 kabla ya kufika kwenye nchi ya ahadi, nchi ya Kanani ambayo Bwana Mungu alikuwa ameiandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo ndicho kitu tunachokiona hapa. Sasa kwenye sura ya 15 Mungu akaendelea kuwapatia maagizo mengine mbalimbali, ambayo haya maagizo watakuja kuyafaidi wale watakaoingia kwenye nchi ya ahadi. Maagizo haya hayakuwa ya jangwani, lakini ni maagizo ambayo wana wa Israeli watayatekeleza baada ya kufika kwenye nchi ya Kanani ambayo ni nchi ya ahadi. Kwa sababu kwenye mstari wa kwanza na wa pili sura hii ya 15 kitabu cha Hesabu, Biblia inasema kwamba
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuambia, mtakapoingia nchi yenu na kukaa ni wapayo. Mstari wa tatu unasema, nanyi mtatoa na kumsogezea Bwana sadaka kwa moto, kama ni sadaka ya kuteketezwa au ni dhabihu ya kuchinjwa ili kuondoa nadhiri, au kwamba ni sadaka ya hiari, au katika sikukuu zenu zilizoamriwa, ili kumfanyia Bwana harufu impendezayo katika ng'ombe au katika kondoo au katika nini. Basi kwa hiyo Mungu akawa amesema haya maagizo yatafanyika, yatatekelezeka pale mtakapoingia kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo Mungu akawa ameelezea sadaka mbalimbali kama nilivyozisoma hapo kwenye mstari wa tatu, kwamba ni sadaka watakazozitoa watakapoingia kwenye nchi ya ahadi, na haya maagizo walitakiwa kuyatunza ili wale watoto watakao kuja kuzaliwa na hatimaye kuingia kwenye nchi ya ahadi ndio sasa watakaotekeleza hayo maagizo. Kwa hiyo haya maagizo mengine yakawa yameamriwa, namna ya utoaji sadaka kama nyongeza tu ambayo hayakuelezwa kule kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, kwa sababu kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sadaka nyingi zimeelezwa mbalimbali, lakini sasa hapa Mungu akawa anatoa maelekezo ya ziada. Kwa hiyo hapa kwenye sura ya 15 tunakutana na sadaka nyingine ambazo kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 31 Mungu anazizungumzia. Alafu mstari wa 32 hadi wa 36 tunakutana na kisa kingine hapa motomoto ambacho kwa kweli kinaonyesha Mungu alikuwa serious na lile jambo analolifanya. Sasa kuna mtu mmoja Biblia inatuambia mstari wa 32 kwamba kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuwapo jangwani wakamuona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato. Huyu amevunja Sabato, amevunja sheria ya Bwana. Haijalishi kwamba eti ni kwamba ni dhambi ndogo ya kukusanya kuni tu, hapana, ilikuwa inabidi watu watulie kabisa wasifanye kazi siku ya Sabato, lakini huyu mtu alienda kukusanya kuni ili apike pamoja na familia yake, wale waone kama siku hiyo watashiba. Lakini walipomuona, na kufanya story ndefu iwe fupi, hatimaye agizo kutoka kwa Bwana lilitoka kwamba mtu huyo inabidi apigwe kwa mawe hadi afe. Na ni kweli alipigwa kwa mawe hadi alikufa, kwa sababu alivunja torati, kwa sababu alivunja sheria ya Mungu, alivunja maagizo ya Mungu. Ndivyo torati inavyofanya kazi. Kwa wale ambao wanasema kwamba ili ni jambo dogo au ni tukio dogo tu, kwa nini huyu mtu apigwe kwa mawe hadi kufa? Lazima uwe umesoma kidogo Agano Jipya. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya pili mstari wa 10, Biblia inaelezea namna torati ilivyokuwa inafanya kazi, au sheria za Mungu zilivyokuwa zinafanya kazi. Maana yake ni kwamba ukivunja amri moja unahesabika umevunja zote. Ndivyo torati au sheria inavyofanya kazi. Hauwezi ukasema mimi nimevunja siku ya Sabato, kwa hiyo kosa langu ni siku ya Sabato tu. Hapana, ukivunja Sabato maana yake kwamba wewe umeabudu miungu mingine, manake ni kwamba wewe hauheshimu wazazi wako, manake ni kwamba wewe ni muuaji, ni mzinzi, ni mwizi, unayeshuhudia uongo, dhambi zote unahukumiwa nazo. Kwa hiyo ukivunja amri moja umevunja zote. Amna cha kujitetea kwamba mimi nimevunja hii tu peke yake, hapana. Kwa hiyo sheria inafanya kazi kwa ujumla wake. Kwa hiyo ndicho kisa tunachokikuta hapo kuanzia mstari wa 32 hadi wa 36. Na kwa kumalizia kabisa, jambo jingine lilomaliziwa kwenye hii sura ya 15 ni maagizo waliopewa wana wa Israeli yanayoanzia mstari wa 37 hadi wa 41 kuhusiana na vishada katika nguo. Sasa nitasoma mstari wa 37 na wa 38. Biblia inasema, kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuagiza ya kwamba wajifanyie vishada katika ncha za nguo zao katika vizazi vyao, tena kwamba watie katika kila kishada cha kila ncha nyuzi za rangi ya samawi.
nacho kitakuwa kwenu ni kishada ili mpate kukiangalia na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana na kuyafanya. Tena kwamba msiende kutangatanga kuandama mioyo yenu wenyewe na macho yenu yenyewe ambayo mlikuwa mkiandama kwa uasherati hapo kwanza, ili mpate kukumbuka na kuyafanya maagizo yangu yote na kuwa watakatifu kwa Mungu wenu. Unaona, haya ni maagizo ambayo Mungu aliwaambia wana wa Israeli watengeneze vishada katika ncha za chini kwenye mavazi yao, kwa sababu walikuwa wanavaa mavazi fulani kama kanzu hivi. Sasa kule mwishoni kwenye zile kanzu watengeneze hivi vishada. Kwa hiyo hivi vishada vitakapotengenezwa vizuri, alafu viwe na rangi ya samawi. Rangi ya samawi ni rangi ya blue kwa lugha nyepesi, rangi ya blue. Kwa hiyo sasa ndio maagizo ambayo Mungu aliwapatia wana wa Israel. Alafu wakisha vitengeneza, kila watakapokuwa wakiangalia chini wanaona hivyo vishada vya rangi ya blue, wanakumbuka maagizo ya Bwana. Wakiangalia juu mbinguni wanaona vile vile rangi ya blue, wanakumbuka maagizo ya Mungu. Kwa hiyo hilo lengo lake lilikuwa ni kwamba wakiangalia wakumbuke maagizo ya Mungu. Lakini sasa ilifika wakati katika taifa la Israel wakawa wanaweka hivyo vishada, lakini sio kwa ajili ya kukumbuka maagizo ya Mungu, ni ili watu waone kwamba wameweka vishada tena vikubwa. Sasa andiko hili ambalo hapa linazungumzia vishada katika ncha za nguo, Yesu alilizungumzia kwenye Agano Jipya katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 23 mstari wa 5. Biblia inasema, tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao. Hapa Yesu anaposema kwamba hawa Mafarisayo wanapanua hirizi zao, ndo alikuwa anazungumzia vile vishada ambavyo Mungu aliviamuru vitengenezwe kwenye ncha za nguo. Na ncha za nguo hapa Yesu anaita matamvua, kwamba wanaongeza ncha za nguo huko chini kabisa kwenye upindo wa mavazi yao, walikuwa wanaongeza yanakuwa makubwa kabisa, alafu hizo irizi wanazipanua, hivyo vishada wanavipanua. Na hivyo vishada, kumbuka lengo lake ilikuwa ni kwamba wakivitazama wakumbuke maagizo ya Mungu, sawa sawa na tulivyosoma kwenye Hesabu sura ya 15. Lakini hawa watu sasa wakawa na vitumia hivi vitu kama irizi, yani viko tu pale ili watu wengine wawaone kwamba hawa wanatii sheria kweli, wanatii maagizo. Kwa hiyo Yesu akaita hivyo vishada ni hirizi, vinafanyika tu kwa nje lakini havijabadilisha mioyo yao, hawakumbuki maagizo ya Mungu wala kuyatii. Kwa sababu hiyo sasa Yesu akaona hazina tofauti na hirizi. Kwa hiyo kwa siku ya leo, kwa sababu ya muda wangu, nitaishia kwenye sura hii ya 15 katika uchambuzi wa kitabu cha Biblia, alafu katika vipindi vijavyo tutaendelea na sura nyingine. Basi siku ya leo ulikuwa pamoja nami rafiki yako Pastor Joseph Mtasa kutoka Rema Outreach Ministries. Ni hadi wakati mwingine, kwa heri.